Na mtazamaji na msikilizaji wa runinga nambari moja hapa nchini, runinga ya MKC, idhaa ya Kiswahili ambayo inaendelea kuongoza hapa nchini. Habari ambazo zimetufikia hivi sasa kwenye meza yetu ya habari au kwenye chumba cha habari ni kwamba seneta wa kaunti ya Machakos ambaye anajulikana kama Kabaka amefariki dunia. Boniface Kabaka amefariki dunia baada ya kuendelea kuugua. Aidha, habari hizo zinaweza kutufikia sasa hivi na tutaendelea kukuarifu zaidi pindi tu zinapoendelea kujipuka. Mimi ni Kangwana the Boy, zidi kutegea na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, subscribe kama njia moja ya kuwa mtu wa kwanza ili kupata taarifa zote.